Tukamilishe taarifa hizi na taarifa kwamba wakazi wa mji wa Limuru na viunga vyake sasa wanaomba kuharakishwa kufunguliwa kwa kituo kikuu cha polisi ambacho ujenzi wake ulikamilika hivi majuzi. Kulingana na wenyeji, kituo hicho kitasaidia pakubwa kukabiliana na kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo na kaunti ya Kiambu kwa ujumla. Timothy Kipnusu anatuelezea zaidi. Kuwashukuru wale wote ambao kwa miaka mingi sana wamepigania area hii yetu ya Limuru tuweze kujenga headquarter ya police divisional headquarter hapa, kwa sababu for many years sisi tumekuwa tumepata service from Tigoni, lakini ukiangalia pahali sasa hii mjengo huko, hapa ndio Limuru town na watu wa Limuru town wafanyi biashara watapata nafasi ya kuja kupata huduma kutoka kwa polisi wakiwa karibu. Ningetaka kuchukua nafasi hii tena kusema asanti kwa serikali kwa kutuwezesha kujenga. Generally hapa kutakuwa na komanda wa Limuru Division na OCS ya Central. Hizi ni ofisi ambazo zilianzishwa baada ya gazette ya juzi. Tangu zamani tumekuwa tukienda Tigoni kutafuta usaidizi. Bado kwa sababu serikali ikaamua itatupatia nafasi kuweza kuanzisha Limuru Police Station so that tuweze kushughulikia wananchi kwa karibu na kwa urahisi, kwa sababu mijengo mingi na wananchi wengi wanaishi katika hii town. Naunga serikali yetu mkono kwa kutufungulia hapa station Limuru. Limuru security si baya.